Leo hii tumetembelea hondaoni setu wakina Meri nani. Tumeamua zizi Meru. Tutafanya kazi kilimu. Ni kusaidiwa. Hapa hakuna yule mtu ataambiwa ananunua ama nini. Kitu ile itawasumbua tu ni assessment. Na hiyo nimeongea na governor. Na ndio ulisikia mimi nikisema kwa wale mavu. Mahali watasaidika tu ni kwa mama. Tumeizi wajiomba, wheelchairs, yu nisaidia na nini. Hebu nisaidia hata na hiyo kuna mtu hajawahi iona hiyo baby. Yeah. Toto sasa hapa, vile unaonanga hii kwa mboma za matajiri. Hii mtaiona kwa Meru County sasa. Yeah. Mtoto anajifunza kutembea. Hii itapatikana kwa Meru County. For free. Wala watu wangengengengengengengengeng. Sasa kujeni muone kazi ya mama. Nae mama amesema. Kitu ile itakuwa ni kusaidia mlemavu. Kuinua mlemavu. Ndio niliambia watu siku ingine. Mama akiinuka, mlemavu ndio anaweza inuka. Wanaume hawawezi kumbuka mambo kama hiyo ya nini. Kuna mtu anahitaji ana amehisi kulala kwa nyumba. Kuna mtu anahitaji ana. Kuna mtu anahitaji ana. Lakini mama amesema tushughulike, tuhakikishe kila mtu amepata maisha mema. Akae vizuri katika Meru County. Kwa hivyo naomba wale wanapiga mama, wachaneni na mama ainue mlemavu. Wachaneni na mama afanye kazi. Kwa sababu mnaona kazi yake. Na ndio hata mimi nakubaliana na yeye. Kabati kabati kaende kaende. Hua. Hebu sunguka uwaonyeze vitu ile itaenda mbele. Kama wanashindwa kuona ni nini, umonyeze hizi ni wili kiasi. That's a bad mouth. All for free. That's how you can watch it. You don't look on the camera. Hata kama wewe si wa Meru, sisi ni watu wanahurumia na tunapenda Mungu. Tunaweza saidia, watu ni kusaidiana, ndio tufanye kazi. Lakini mama ameanza kufanya kazi. Wale walikuwa wanafikiria kusaidia mpaka tungojee 10 million, sisi tuko na uwezo na tuko mpaka na marafiki. Lakini gavana ni mama.